na Ruto mwingine anaweza kumkaribisha Kitui, ndio tu ana mafujo. Mkamkaribisha akatoa pesa zote, lakini tunasema hiyo haitoshi. Ile pesa wameiba 2013 to 2017 akiwa deputy president wa Uhuru Kenyatta. Pesa zote ameiba hizo. Alete apatie watu. Kumbe anaeta bottom up economics ni handout economics. Yaani ile angesema tu turudi kwa ramili ya tulianza naye arambi hivi hivi. But you have to know the world is watching. The world is watching every leader. What kind of a leader are you? Umezitoa wapi hizo pesa outside of the budget? Unaleta in Kitui peke yake yesterday, unatumia 10 million shillings na mshahara yako ni 1.2 million. Umezitoa wapi hizo?